Tulikuwa tunaenda kuchuna majani, kituka dakika 20 hivi, tukaona mteremko wa miti, miti na bebo, eh? Alafu, kufuatia hiyo maji ikakuja, ikagawanya mchanga, ile majani yote ilikuwa imepomolewa, ikapelekwa mpaka kule. Saa kupepa, kama imepepa majani peke yake, ilikuwa imepepa majani peke yake, na maji ilikuwa nyuma. Hakuna maji ilikuwa mbele ya hiyo shamba, ilikuwa maji ilikuwa nyuma. Bali ilifika ikapata nafasi ya maji ipite, maji ikapita ikaacha hii shamba hapo. Nilikuwa nasikia shamba ya mtu iliama ikaenda kwa mtu mwingine. Nikasidoa itaa maji, kasema acha nije nijione. Sasa wakati nimekuja hapa nikaona hapa, kasikia hapa ilikuwa doma na saa ni majani chai.